Just before the end of the year 2015, we featured different farmers from the county of Makueni. County rich in fruits like mangoes and oranges, lemons and tangerines, among many others. We also featured a farmer who is doing well with his tomatoes without utilizing a greenhouse, a type of farming that has most farmers lack certainty when taking it up. This week we will be talking to Onesmus Ngami, who has utilized his few acres of land to grow his French beans, a type of farming that has not let him down when it comes to the produce. Onesmus says he started farming not too long ago. Nimeanza kulima kwa tuseme miaka mitano tangu 2010 ndio nimeanza mambo ya kulima. Hapo mwanzo kidogo nilipotoka shule nilienda tu kutafuta zile barua za kulisha ng'ombe huko na huko kuna yuta nzio, ndio nilikuwa nafanya hiyo kazi ya kuchunga ng'ombe. Sasa kutoka huko nilikuja hapa nikakaa mwaka moja, nikaona sina ile inaitwa capital. Sasa nikaenda tena na huko kuna yuta Kikuyu Muranga, nikakaa huko mwaka moja na nusu. Niliporudi hapa nikakuja sasa kutengeneza shamba. Na hiyo wakati nikapanda mishiri. Good farm produce in Makueni County varies with the different seasons, and so farmers here have well studied which crops do well during specific seasons. Inategemea kama msimu wa mvua umefika. Mimi nakuanga natayarisha shamba. Nakuja naangalia ile crop iko kwa season. Ndiyo napanda. Kama msimu huu tayari nimepanda hii mishiri unaona. Napanda juu. Nimepanda mahindi. Onesmus says that besides the French beans, other crops like tomatoes are likely to grow well during this season in this area of Matindini, Makueni County. Makueni County has dry seasons, especially in between the month of February to the mid-year, where farmers face many challenges leading to lack of any farm produce. He says he likes to practice crop rotation due to its added advantages to his farm. Kama mkulima, nakuanga napenda sana ile inaitwa crop rotating. Hiyo crop rotating, juu wakati msimu ambao umepita nilikuwa hapa nimepanda nyanya. Sasa wakati yule nilifuna nyanya nikaonelea neri nipande hizi mishiri. Sasa ndio naona vile iko nazito kung'ang'ana. According to research, crop rotation is one of the oldest and most effective cultural control strategies. It means the planned order of specific crops planted on the same field, and that the succeeding crop belongs to a different family than the previous one. The plant crop rotation may vary from 2 or 3 years or longer periods, or some farmers may prefer shorter periods. Some of the advantages of crop rotation are that it prevents soil depletion, maintains soil fertility, reduces soil erosion, and controls insect pests. Crop rotation as a means to control insect pests is most effective when the pests are present before the crop is planted, have no wide range of host crops, and do not have the ability to fly from one field to another. It reduces the pests' buildup, prevents diseases, and helps control weeds.
kwa ile nini ujuzi ni kwa naye ya ukulima. Ile ujuzi kidogo waje niseme hivyo. Mambo ya crop rotating inakuanga inasaidianga kwanza disease controlling inakuanga nini inakuanga ina unajisaidia kwa unasaidia mmea yaani unapanda mmea unakuanga una rotate yaani hiyo zile diseases zinakuanga chini kidogo juu kama mishiri nimepanda zile diseases za mishiri sio zile za nyanya sasa naona hiyo inanisaidia. Onesmus praises the effect his tomatoes had previously with his produce that definitely did not disappoint. Hiyo wakati nilipanda nyanya ilikuwa mzuri, ilinawiri kabisa. Nayo bei yake ikakuwa kwa soko ni mzuri. Sasa nikaona nyanya ni mzuri yenyewe. Hata kuna sehemu nyingine ngambo ile iko nimetayarisha tayari nipande nyanya. Kama wakati wa mwezi wa kwanza hivi nipande. Msimu wa mvua nyanya inakuanga inafanya mzuri sana. Njoo inakuanga inataka maji mingi. Na kama mkulima wakati wa kupanda inategemea na vile wewe utajitayarisha. Matayarisho yako ndio itakufanya nini? Kama ni kuja kuvuna, uvune wakati wa mvua. Yaani wakati wa mvua ukifika unakuanga na wakati mgumu wenyewe. Lakini mapato yake inakuanga nini mzuri. Juu sio wakulima wengi wanakuanga wanapanda hiyo nyanya wakuja wavune wakati wa mvua. Kwa hivyo kama nilivyokueleza wakati nilikuwa nimepanda nyanya hapa kwa soko haikuwa mingi. Kwa hivyo nikapata ni kama advantage kwangu. Nikavuna nikapata mapato makubwa niseme hivyo. This is not the first time he has decided to deal with French beans for profit, and this time the market did not please him much. Hapo wakati huo mishiri atuwezesema iko na soko mzuri. Ndio kama sasa kilo inaenda tuseme kilo inaenda 70. Pengine ipande juu lakini hapo nini kutoka mwezi wa 7 hivi ilikuwa ni 50 60 hivi lakini siwezi sema iko na bei mzuri. Naona kama vile iko sawa. He says he starts harvesting soon as most of them are almost ready. Hela Mchangani takes a short break, but when we come back, we find out if Onesmus' flourishing French beans have been affected by any sort of diseases.